Geil. It's my birthday, and thank you so much, Hababs Adventures, for coming through. Usilie, unatakulia kwa nini? Yani, aya, sasa tunaweza enda guys, tunaweza enda. Tunaweza enda sasa. Twende kaka. Patane mbele. Ati jirafa kufanya nini, anafanya nini? Ati nini akaanguka? Yule. Kuamka matatizo. Ana akianguka ameanguka. Akaanguka dakika 10. Yaani kuamka. Akianguka. Inabidi kumuamsha tumuitie wajomba. Wajomba. Muamsho kikamati ndo hapo. Na kama vile umesikia yule Masai. Ule ni Masai. Let's go with it. Ni sawa. Sorry. Hello. On a chill na day. On a hit on a test. So male and female wanakaa pamoja. Eh, that's right. Na wakiwa na mayai. Male. Jeremiah. Yo sir. Samaje. Unasema next ni pale California. Washington DC. Miami. DC. Nani na wapi next? Mimi. Wala tukupeleka wapi? Heaven. You know, naenda kanani, namtangulia baba, atakuja kunikuta huko. Thank you. This is the best. Thank you, Shababs. Thank you for coming through. Like, this is the best birthday gift ever. Zawadi sio ati kununuliwa kitu kikubwa. Zawadi ni hata kitu kidogo, hata kama ni maua. Cha muhimu ni, sikiliza, cha muhimu ni huko kwenye mawazo ya huyo mtu. Mesikia si maua zawadi. Kuna msanii hapa, lakini sijui jua atoka huko ama akimbia hapa. Mtu ongelee. Jua lipo upande. Yo, SANIBOY, naitwa Sunny Boy, natokea Classic Music Group as a Darasa CMG artist. Naitwa Sunny Boy EP, out now, available on all digital platforms. Keep streaming and download to listen my music. Enjoy the sound. It's my brother. Aya, sawa. Karibu huku ni Nairobi, huku National Park, sawa. Yeah. Aya, asante. Sherehe. Mambaje? Na kwamba. Na kwamba ni kwamba Mluya. Na kwamba ni wewe. Na kwamba ni Kigiriama wewe. Ni Kigiriama? Yeah. Tumemaliza. Hello. South Nyororo. Sababu za kwenda pale. Happy birthday. Thank you. Na feel aje sasa? I feel so young and sexy and Miaka ngapi? Umeshapita 23 and above? 15 years.
Wewe basi si anti. Mimi mazao shule jana. Breka huko.